Mambo vipi, naitwa Director Chuma. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyangu vya video production. Hapa nazungumzia video production kiundani zaidi. Kwa wale ambao hawajui video production kabisa, basi huu ndo wasaa wa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua video production kiundani zaidi. Na kwa wale ambao wanajua, basi hapa watapata fursa ya kuweza kuongeza ujuzi wao zaidi na zaidi. Kila siku tunajifunza, kwa hiyo tusichoke kujifunza. Hata kama unajua, basi nakusii ungana nami tuweze kuongeza ujuzi zaidi. Katika sehemu ya kwanza ya mfululizo wa vipindi hivi, tutaanza na kamera. Nitaizungumzia kamera kiundani zaidi ili kuweza kujua kamera ni nini, inafanyaje kazi na vitu vingine tutaweza kuvijua hapo baadaye. Kwa hivyo basi, nitatumia kamera ya DSLR kama kigezo au mfano kukuelekeza wewe kamera jinsi gani inavyofanya kazi. Hizi ni kamera za kisasa kabisa ambazo zinatumika mara nyingi sana mtaani, tunaziona na katika production zetu kwa sasa hivi tunatumia sana DSLR. Basi DSLR ni mfano mzuri wa kukuelekeza wewe uweze kunielewa kirahisi. Sasa kamera inafanyaje kazi? Kamera inafanya kazi sawa na jicho la mwanadamu. Wanasayansi walivyotengeneza kamera wametumia system ya jicho la mwanadamu jinsi inavyofanya kazi, na ndipo walipounda kamera katika mfumo huo. Sasa basi, kamera iko hivi. Ukiangalia system ya jicho la mwanadamu, kuna kitu kinaitwa retina, human brain. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya kazi ya kuunda image, sawa. Lakini pia katika jicho la mwanadamu kuna kitu kinaitwa cornea, kuna kitu kinaitwa iris, kuna kitu kinaitwa pupil. Lakini katika kamera kuna kitu kinaitwa aperture, font element na diaphragm. Hivi vitu vyote kazi yake ni kukusanya mwanga na kuingiza ndani. Katika jicho la mwanadamu vinaingiza mwanga moja kwa moja mpaka kwenye ubongo na kutafsiri kama image au picha. Lakini katika lenzi au kamera inapokusanya mwanga, inapeleka ule mwanga kwenye kitu kinachoitwa sensor moja kwa moja. Kwa hivyo basi, ukiangalia hii kamera jinsi ilivyoundwa, mwanga unapita hapa kwenye lenzi na utafika huku ndani na kuenda moja kwa moja katika sensor, ndipo tunapopata image. Tukienda sambamba kabisa, unaweza ukaona katika michoro ambayo nakuonesha, tuki break up kamera au tukivunja vunja kuiangalia ndani, unaweza kuiona kimtindo huo. Kuna elements, apertures, electronic sensor. Hivi ni vitu ambavyo vinaruhusu mwanga upite mpaka kufika kwenye electronic sensor hapo. Kwenye electronic sensor unaweza kupata electronic sensor. Sasa kazi yake ni kutengeneza image. Sasa ile image inakuwa formed, inaenda kwenye system ya kamera kule ndani, inatembea mpaka inaenda kukaa kwenye memory card, na pia unaweza kuiona kwenye display yako ya kamera. Kama kamera yako ina display kama hapa, basi utaweza kuiona image yako hapa au video yako hapa. Kwa hiyo ukiangalia katika mchoro mstari wa njano unaonesha mwanga jinsi unavyosafiri. Katika DSLR kuna kitu kinaitwa katikati kabisa, kuna kitu kinaitwa refraction mirror. Mwanga unapopita katika lenzi unaenda kwenye refraction mirror, ambapo pale mwanga una bounce na kwenda juu kabisa mpaka kwenye eye finder. Hii eye finder ni hii hapa, inakuwezesha uweze kuiona picha ile ya mbele. Lakini picha ya mbele unaiona kwa namna gani? Unaiona kwa namna hii hapa, kwamba kioo kina reflect juu ya kioo na picha inakuja hapa. Kwa hiyo kuna vioo viwili viko hapa ndani vinaweza kusababisha wewe kuiona picha yako huko mbele. Lakini tukumbuke kitu kimoja, hapo bado hatujapata image kamili. Hapo kamera imekuwezesha wewe kuiona kile kitu ambacho unataka kukirekodi au kukipiga picha. Kwa hivyo basi, ili uweze kuona, ili picha iweze kurekodiwa, ni lazima kitu kinachoitwa refraction mirror, sehemu ambayo mwanga una bounce mara ya kwanza kabisa hapo. Sasa refraction mirror huwa inafunguka, inaenda juu namna hii. Wakati unapiga picha, hii inaenda juu. Ikienda juu, inaruhusu mwanga uende moja kwa moja mpaka ndani kabisa kule kwenye sensor. Sasa mwanga unapofika kwenye sensor, hapo ndipo tunapopata image. Lakini hapa unaruhusu mwanga au picha ifike kwenye kioo, alafu kioo kilete majibu kwa upande wa pili ambapo wewe utakuwa unachungulia.
Hapo utaweza kuona kitu ambacho unataka kukipiga picha au kukirekodi. Lakini mara nyingi hii tunatumia kwenye picha tu. Kwenye video huwa tunatumia hapa katika DSLR. Hivi ndivyo mwanga unavyosafiri moja kwa moja mpaka kwenye sensor na kuweza kutengeneza image. Hiyo ndiyo DSLR jinsi inavyofanya kazi. Lakini kamera nyingine nazo pia zinafanya kazi kimtindo huo. Nyingine unakuta hazina hizi iki kioo. Kwa mfano kuna kamera nyingine kama Sony, ukichungulia kwenye iFind hapa basi utaona kidigitali. Hautaona kupitia kioo. Ina maana kuna LCD tena nyingine ndani na kuwezesha wewe kuona. Sasa basi, hivyo ndivyo DSLR inavyofanya kazi katika mfumo wa kupeleka kusafirisha mwanga mpaka kwenye sensa. Sasa basi, tukiendelea zaidi, huu mwanga, kitu kingine ambacho natakiwa kujua kiundani zaidi, huu mwanga unaenda kinyume. Unaenda chini juu, juu chini, kushoto kulia, kulia kushoto. Hapa ndipo tunapoweza kupata image. Hivi ndivyo mwanga unavyosafiri. Nikiweza kuonesha katika mchoro, mfano mzuri kabisa kama unavyoona kwamba picha ikiwa imesimama, ikifika kwenye sensa kule inaenda ikiwa imegeuka. Ili uweze kujiaminisha hili, unaweza kufanya experiment moja. Ukachukua lenzi, ukafanya hivi. Ukiangalia lenzi hivi, picha yako ya kule utaiona imebadilika. Hivi ndivyo lenzi inavyokusanya mwanga kwa kutumia system ambayo tunaita ni pinhole. Kwa hiyo system ya pinhole ndivyo inavyofanya kazi ya kukusanya mwanga mpaka kufika kwenye sensor. Lazima mwanga ugeuke au picha igeuke, iende juu chini, chini juu, kushoto kulia, kulia kushoto. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa pinhole. Mwanga unapopita kwenye pinhole ugeuka au ubadilika. Lenzi inakusanya mwanga kimtindo huo. Kwa hiyo kama mtu alikuwa amesimama, basi ataonekana miguu juu, kichwa chini, kushoto kulia, kulia kushoto katika lenzi. Kwa nini picha inageuka? Tukumbuke kwamba chanzo cha picha kupatikana ni mwanga. Kwa hiyo wewe ukiwa umesimama mbele ya kamera na ukapigwa picha, basi wewe umekuwa sehemu ya mwanga na ndio maana tumeweza kukuona katika picha ya kamera. Hivyo basi chanzo cha picha ni mwanga. Kwa hiyo mwanga unaingia katika mtindo wa kugeuka. Ukiweza kuangalia katika mchoro ambao nimekuonesha hapa, utaweza kuona tochi A na tochi B zikimulika tundu moja. Lakini mwanga unapofika mwisho katika bodi ya mwisho au kibao cha mwisho, utaona tochi A ambayo iko juu iliyomulika lile tundu inaenda chini. Lakini ile tochi B iliyomulika ikiwa chini, mwanga wake unaenda juu kama unavyoweza kuona katika mchoro ambao nimekuandalia hapo. Basi hivyo ndivyo pinhole inapofanya kazi. Kwa hiyo pinhole tunaweza tukatafsiri kama lenzi. Kwa hivyo lenzi inakusanya mwanga kimtindo huo, na ndivyo jicho la mwanadamu linavyofanya kazi. Linafanya kazi kimtindo huo. Kupitia pinhole tunakusanya mwanga na unafika moja kwa moja mpaka kwenye sensa. Kwenye sensa hapa ndipo tunaperform image kidigitali. Kidigitali tunakusanyaje image? Image au picha inapatikana katika sensor, kwa sababu sensor imeundwa kwa elementi ndogo sana, millions of elements. Yani elementi nyingi sana. Kwa hizo hizi elementi ndizo zinazotengeneza image au zinazotengeneza picha. Hii sensor ipo katika mfumo wa rangi na maanisha. Ukiweza kuangalia unaweza kuona kuna rangi ya njano, rangi nyekundu, blue. Sasa hizi ni kama rainbow tunasema. Hizi zina rangi zote. Sasa mwanga ukifika hapa unatengenezwa, unakuwa picha. Sasa si tu mwanga ukamulika labda tochi, hapana. Mwanga ambao ni mazingira, kwa sababu picha inapatikana kwenye mwanga. Chanzo cha picha ni mwanga. Kwa hiyo picha yoyote inapatikana kwa sababu ya mwanga. Ila gizani ukienda kupiga picha uweze kupata picha, kwa sababu hakuna mwanga. Hivyo basi, ili tuweze kupata picha kamili ni lazima lenzi ikusanye mwanga. Lenzi inakusanya mwanga, na mwanga huu unaingia moja kwa moja kwenye sensa. Sensa ndiyo inayotengeneza au inayotafsiri ule mwanga kama picha kamili. Kwa hiyo baadaye ndipo unapoweza kuja kuiona ile picha kwenye
kio chako au LCD yako ya kamera. Lakini pia ukirekodi unaweza ukatoa memory card baadaye ukaje ukaona hata kwenye laptop na sehemu nyingine unaweza ukapreview au ukaweza kutazama ukaona. Hivyo basi hivyo ndivyo image inapoifikia sensor moja kwa moja mpaka tunapata picha kamili. Tukumbuke tu kwamba si mwanga peke yake kusema tu labda utamulika tochi kwenye kamera basi upate mwanga, hapana. Hata mtu akisimama au mimi nimesimama hapa unaweza kuniona kupitia kamera. Tunarekodi kupitia kamera, unaweza kuniona. Unaweza kuniona kwa sababu mimi nimekuwa sehemu ya mwanga. Lakini kama taa zingekuwa zimezimwa zote hapa na kungekuwa kuna giza kabisa basi usingeniona. Kwa hiyo mwanga unapofika kwangu ndipo unapoweza wewe kuona huu mwanga, lakini ndani ya umwanga au mwanga umeunganika na mimi pia unaweza kuniona. Hivyo ndivyo picha inavyotengenezwa. Kwa hiyo chanzo cha picha ni mwanga. Lakini mwanga huu unaweza ukawa wa jua, mwanga huu unaweza ukawa mwanga wa taa za kawaida, lakini chanzo cha picha ni mwanga. Chanzo cha picha ni mwanga. Naam, natumaini umepata picha sasa na wewe. Naposema picha namaanisha umepata kujua kitu fulani hivi kuhusiana na kamera. Hivyo basi, kutokana na muda umenitupa mkono, naomba niishie hapa kwa leo na wakati ujao nitakuelekeza zaidi kuhusu kamera. Kamera bado ina mambo mengi sana, nitaendelea kuchambua moja baada ya lingine. Ila kwa leo tuishie hapa ni namna gani picha inapatikana. Tumeweza kupata system nzima ya kamera jinsi inavyochukua picha kwa maelekezo ambayo nimekupa hapo awali. Hivyo basi siku zijazo mbele nitakuelezea zaidi ni namna gani kamera inafanya kazi katika namna nyingine baada sasa hiyo picha au mwanga kuingia kwenye kamera. Sasa kitu gani kinachofuata au kitu gani cha wewe kuzingatia unapochukua hiyo picha ili kuweza kupata product nzuri kabisa. Unaweza ukanifollow Instagram kwa kuandika Director Chumba, lakini Facebook unapatikana kama Matthews Joseph. Kwa maoni ushauri unaweza pia ukanipigia simu kupitia namba zifuatazo 0693 179367, lakini pia kwa WhatsApp unaweza ukanipata kwa namba zifuatazo 0653 284538. Hiyo ni WhatsApp. Kwa kunipigia ni 0693 179367. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami mpaka hapa. Nikutakie siku njema. Bye bye. Zifuatazo 0693 179367, unaweza ukanipata kwa namba hiyo, au WhatsApp unaweza ukanipata kwa namba 0653 38 namba ngoja sasa.